Wito umetolewa kwa walimu wakuu wa shule za upili eneo la Butula, kaunti ya Busia, kutumia mfumo wa teknolojia kwa wanafunzi kuendesha elimu eneo hilo. Kulingana na maafisa wa elimu kaunti ya Busia, matumizi ya teknolojia shuleni yatatoa nafasi kwa wanafunzi kupata ufahamu wa maisha yao ya baadaye. Haya yalizungumzwa kwenye kongamano lililowaleta walimu wakuu wa shule za upili eneo hilo kujadili namna ya kukabili matukio duni shuleni. For us to have properly prepared students or prepared citizens, then they need to be introduced to ICT at an age. That's why integration of ICT in learning is imperative. Tunajua kwamba walimu ni wachache wakati huu. Kwa hivyo tukileta mambo ya ICT integration, itasaidia pia kusuluhisha hali ya upungufu wa walimu. So with that background, we also want to encourage our schools. The schools come from those, are established in those wards. So as the wards have the ICT hub, we also want our schools, our students, our learners to have the ICT knowledge.